tutengeneze. Kuna mgeni mwingine atapita. Tengeneza pita haraka mama, nataka unanisumbua kidogo. Tengeneze vile. Haya. Tuweke kwa chapati board. Kwa chapati board. Tuweke pale, tipeleke moja mara moja tu mbele. Tupake mafuta, tukunje. Kunje. Turudisha kwa chapati board. Sasa tutaichapa tu mara moja, ndio? Tuinue. Tunataka tupake chapati, ndio hiyo. Chapati yenu. Mirembe kandi mirembe simbe mugeni da usangine balda bayimanya doranga dorani bunango amen masari ko ganya nyata musale ku nyanjiti kandi ko kore ndi kusange kunanga munyi Mrembe boss. Mrembe khandi. Mrembe. Mrembe. Ira bana nganga akineta mahina. Ni ire suri kipanga. Oba nyama nya kipanga. Ende mukhana msiraji, ende ya hitsu kaliki. Amen. Jibiliye. Jitire. Dali kwe bukhaya lara. Pasta soma nyede bukhaya. Bara katawa indora ko. Ndali kwe bukhaya lara bamwe cha bukana ninga nde cha bukana yo no kubwa ingo paka alikuja kushiriki mambo kwa kwa eh niko kubwa yo kwa paka nini deika akaka fe nya nyaka ana mchiche nge mu kupile simu ne ticha ana kama nje kwa kutumela na tukwenda pamoja na Musali ya kwa. I send a hover, I'm Mrembe boss. Mrembe kandi. Mwami Yesu yetu. Ah, senda hakansi ya Jehova Nyasaye mbu. No mwai ni mulina, no mulindi. Ya ninda anga kuchua. Si, ndine ndesi ya mwe tata. Ma, ise, abalabali moba imanya. Dasanga honnago, mbuluwa eguita, mbura asi. Mani ni mfoko ya. Mirenge kino kiramo kujenga. Nubanda ulie, nda ule message msini, nise si somate. Alitumia message. Message yecha nebo langa, ulimu kesa ye na onze. Tulikuwa kwa kesha saka. Ne kesa yonda manya hanende yecha, nda manya tani. Yecha kuitu kire message, litu kuliwe. Mwami Yesu yecho mna. Amen. Maise, nda ngahire okuita muno, ya kusanga kwa nene. Amen. Ah, Musa ile kwa. Umbili kuno kwa Amerika. Mahandi litara ya Amerika. Ndiyo. Umwana limuo arangu angayu. Ndiyo. Kwa wala lukile. Kuna mtoto wa mkono. Kwa wala lukile. Ndiyo. Kano hundi, omu kana ugule kande kusiroli kande hitile kumeta kwa. Kano wala luka. Tena mwile mwile. Kwa ndina abalalu wango bazuru. Musa ile kwa. Musa ile. Naitaji maombi. Tushangilie kwa jamani. Mabugira ni rosi aibu. Hefsiekwe kitumbi. Nalipoanza huduma walisema huyu mtoto hatafatwa na mtu yote. Ninapoangalia wanne hawa. Na bako kubanje. Mtu amenyamaza. Umri wao ni umri wa kupewa heshima. Kwa hivyo nawashikamanisha na wamama wenzetu. Mama Risipa simama, mama yetu simama. Simama, Yurika isimame, Yurika isimame. Yurika isimame. Yurika isimame jamani.
Mama wa Irungwa kwa. Hayuko. Wapi mama Otieno? Hayuko. Ni wengi, si ndio? Mm. Wengine wanafuatilia pale akina mama nani? Mnafuatilia si mama, kama unafuatilia, kama unajua Lore tulako tu. Unasema ni watoto peke yao. Lore tulako tu. Mama ndio asilita .com ba. Kwa hiyo sema mrekabe. Bwana asifiwe. Amen. Mnaweza sema nini kwa mama? Bora kusindo wasiende no. Baba ndio kusindo. Karibu mama ako ni halala. Amen. Mama mama kai. Fraida wa ununi mwana wa mama. So mwana ndio arona mapumbo kali. Mnaruka ndi mwenda simu tena. Ni wakati wa mwenda simu. Tutaombea. Unasema nini? Ninasema wakaribie kwa neno la Bwana. Amen. Nasema kusaidiane kuomba. Amen. Baba le mulokoi. Huyo ni mwali kwa wange asulingu nangu wandura. Amen. Unusu wa kaini. Yulie imane rari. Na se, bane di no. Sike ya umri, iyo umri kudili la ni. Ino mkana. Roro mkana wa. Mkana wa hebra muju gulumwana na samwana gulumwana. Eh, unatamani aje. Eh, nyama sayo bano, mwana nyore inki. Nitaombea. Ninaheshimu sana umri. Ninaheshimu sana. Mama mama naupenda. Shangilia kabisa. Tusalimiane kwa jina la Yesu mjambo. Mjambo. Mjambo tena. Mjambo. Mimi kisimama hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa bila mlinda. Hata wiki iliyopita nilikuwa mgonjwa mwingine wa ajabu sana. Lakini kwa saa hizi nasikia kama niko na nafuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda kwa hayo yote. Kwanza salimia mwenzako mwambie Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mimi kwa majina naitwa Felista Simbe, natoka S7, mtoto wa mama Sela. Tushangilie kwa ajili. Amen. Amen. Kalikuwa na ushuhuda kana zasema. Nini ilifanyika siku nyingine? Ilikuwa siku ya Jumatatu nilitoka shuleni jioni. Nilitoka asubuhi nyumbani nikiwa mzima. Nilipofika jioni nikasikia kichwa na baridi. Nikadhani hiyo siku. Siku iliyofuata mama akaniambia nisiende shuleni. Siku ya Wednesday mama akaniambia twende kwa pastor niende. Nilipoenda kwa pastor akaniambia vile nilitoka sikusikia chochote. Kwa mataifa yote tutatafuta hiyo kitu extra. Bwana asifiwe. Amen. Salamiana hewani. Amen. Asante kwa Mungu. Nashukuru kwa kanisa hili lenye nimeliona ni lile roho yangu imefurahia. Kwa hiyo macho yangu. Kwanza ndio nijue hapa ni Daniel Juu. Nilikuwa nimekonjeka karibu mwezi mzima, first from January mpaka April. Nilikuwa nagonjeka mara typhoid, mara pneumonia. Sasa ikakujia ile ikapotea. Nikaacha tena nikagonjeka mambo ya steam. Kuna kitu inaitwa Nairobi fly. Nikanipanda hapa. Sasa kunipanda hapa, nikafikiria ni stop. Nikaambia Mungu, kama hii ndio stop, najua itapona. Sasa nikapelekwa hospitali na mzungu. Mtu Daniel ni mkubwa wangu. Yeye ndiye alinielekeza kwa inji. Akanipeleka kwa usi, nikatibiwa. Kidogo Nairobi fly ikanipanda kwa shingo. Nikachukua lile dawa lenye nilitumia kwa uzo, nikalipaka hapa. Nikatulia na nikajiuliza kwa roho yangu, kwa nini Nairobi fly iko kwa kambi mzima na inakuja kwangu peke yake kuniuma? Lakini nikiingia kwa manyumba zote, room moja, landi moja hivi, Nairobi fly ziko. Alafu sasa ikafikia tena ikaniuma hapa. Sasa nikajitibu tena na lile dawa. Sasa wakati iliniposhika titi, nikakosa dawa na nikawa na roho ya kusema siende hospitali tena. Nikakatosha mpaka wakubwa wangu hawa, nikamwambia mimi siende hospitali sababu kampuni imenitibu over 10,000 na siponi. Nikipona hapa tena kwingine. Daniel na Koske wakaniita wakaniambia tekla nenda hospitali. Daniel kwanza hakukuwa, Koske na mama mwingine wa kantina kaniita kaniambia tekla, hebu nisaidie nione hiki donda lako, nasikia limekuma kwa wiki moja na inakuma na utaki kwenda hospitali. Sasa nikamwambia siwezi nikakuonyesha.
imefikia mahali sasa hii kidonda imenipa roho. Yaani nikae roho chafu mpaka sitaki mtu. Hata mkubwa wangu sikuwa nataka. Sasa mama akaniita tu kwa upole nikaingia mle ndani penye tunasachiwa mama. Asa akanikamuonyesha. Ndani akarudi kwa Koske. Koske akaenda kwa Angote. Angote wakaniandikia barua. Nikasainiwa nikaenda osi. Kurudi tena ile roho yenye ilinipanda ya kujiuliza kwa nini hii kitu linaniuma peke yangu. Mbona mimi? Mbona nisiume kambi mzima? Mpaka nakienda kwa majirani, nini hizi vitu jameni? Mbona? Mpaka nikaitana boss wangu. Mkuje mtusaidie kutuspray hizo vitu. Unajua sasa boss hizi amini tu ni mimi peke yangu ndo naumwa. Sasa nikangota akaniita tu kwa ofisi nikishatoka usi. Nikaniambia nikaambiwa nimepewa off nikakatasha nikaambia hata kama ni off siumwi na mwili yote nauma tu na kitu. Na hii kitu yenye iliniuma kwa uzo ndio ilikuwa imefura ni yeye yenye imeniuma kwa titi. Then Mr. Ngota akaniambia Tekla nataka tuombe kwa imani. Yes. Na uweke roho yako. Mm. Na uweke imani ya kwamba utapona. Yes. Akaniambia nitakupa tunaomba saizi na ninakupa hanani oil. Amen. Then Ngota aliponipa drop tatu na akaiomba. Akaniambia shika. Nikaishikilia tu kwa mkono wangu. Kamaliza kuomba Ngota akaniambia ukifika kwa nyumba kama hiyo kitu ni pepo itaipona. Amen. Na kama hiyo kitu ni ya kawaida utatibu na madawa. Amen. Sasa kufika kwa njia sasa nilikuwa naelekea kwa kwenye kambi. Mm. Nikaingia tu kwa mimi nikasema hizi vitu sitaweza potea. Nikachukua nikaipigisha cross kwenye Ngota alikuwa ameniambia na nikaiomba hapo hapo. Mm. Kufikia nyumbani kwangu kwa nyumba nikapata kijana wangu ametoka shule. Nikamwambia Manu mimi ni mgonjwa tena. Na sijui ugonjwa itanipeleka wapi. Mm. Na pengine kazi yangu itaisha sababu ya kusumbua wakubwa kila saa. Yes. Sababu ya ugonjwa. Yes. Sasa, Manu kaniambia mama, meza tu dawa na utapona. Alafu tuhame. In fact, nilikuwa nimeambia wakubwa wangu naenda kuhama kwa hii kambi, naenda kuisha kwa wajomba wangu. Mm. Basi, Manu kaniambia mama, taeka imani na utapona, meza dawa. Nikaambia, enyewe nimemesa. Sija meza dawa, lakini naona, nitapona nimeambiwa nitapona. Mm. Manu akarudi shule mimi nikabaki. Sasa sasa kutaka kukula. Manu amekula ameenda. Mimi nikakula. Na nikasikia tu nafuu kidogo kuna baridi iliingia kwa mwili wangu. You're right. Ilikuja ikagusa lile kidonda. Amen. Na hapo hapo hiyo kidonda ilikuwa na damu lakini ilikuja ikakauka ni asiye vilipona one last week. Mungu ndiye akaniponya kupitia Ngota. Amen. Ngota akanitumanishia, akanipa namba ya mtumishi. Akaniambia, mpigie mtumishi fulani hivi, alafu umuelezee story zako. Pengine na useme venye unataka. Kama unataka uponywe, uponywe kabisa. Alafu pia akaniambia nichukue ile drop, nioshe nyumba yangu. Yaani sasa vitu zilikuwa siko kwa ukuta. Usiku sinaniuma lakini mchana sionangi, ninakaa kule nje. Nikachukua ile drop nikapanguza naye nyumba. Hizo vitu tangu siku hiyo mpaka wa leo niliona tu tatu jana na ilikuwa imejaa kwa ukuta. Na niliamini Mungu anakemea kila kitu. Nilipona tangu hiyo siku sijaenda hospitali. Siku mesa dawa nilimesa tembe moja. Na sijui ni Mungu gani alinisaidia? Ni Mungu aliyeniumba. Ni Mungu ninayetumikia kwa saizi. Kwanza siku hiyo nikasema mimi na mtoto yangu Emmanuel nitatumikia Mwenyezi Mungu. Nikaongea na pastor na nikamtumanishia message. Na nikaambia Mr. Ngote, one day utaniundia deal sababu kula kazi yetu unaweza kosa nafasi. Nataka tu uniombe deal. Uniundie deal twende na wewe usi. Kwa kanisa tuombe pamoja nirudishe shukrani kwa Mungu aliyeniponya. Na si kanisa langu mimi naomba katika kanisa la Full Gospel but kanisa sio jina, kanisa ni roho yangu. Sitasema mimi ni wa Full Gospel mimi ni wa wapi lakini penye nimepata neno la Mungu mimi nitashiriki. Kuna kijana wangu hapa nimemleta, yeye anaitwa Emmanuel Kipkoge, mimi ni Tekla Cherono. Sasa Emmanuel, kuna wakati Manu tulikuwa naye kwa tulikuwa tumetezwa kidogo na wazazi wangu. Nikafukuzwa nyumbani nikakaa nje na mtoto wangu. Aunti yangu akanialika. Akaniambia Tekla kuja ukae kwangu. Sasa ile unajipanga. Sasa nikaenda nikakaa pale. Mimi niliambiwa na aunti yangu one day mimi naenda kumtafutia mtoto wako NTO aende wamsomeshe kule Kitale. Nikamwambia aunti sitakataa juu sina uwezo kwa saizi. Babangu ameninyang'anya kila kitu. Bali nitasema asante. Aunti aliposafiri akatoka akaenda siku mbili siku tatu akanipigia. Akaniambia Tekla
ikifika saa sita usiku, ureceive simu na useme venye miaka za mtoto, jina na everything. Sasa nikaambia Manu, nasemaje sasa? Manu akaniambia, mam, kama ndiye anatukoga anataka kunisaidia, tunaitanga gogo nyanya. Kama anataka kunisaidia mam, ufanye nini? Sababu kila kitu kenye nafanya nahusisha mtoto yangu, tulisizi wangapi? Si tunashare akili yetu, tunashare akili yetu. Manu sasa ikafikia sasa nikamwambia aunti yangu, aunti, nimekubali nitapeana jina ya mtoto. Kitu ilinikuja kwa roho yangu nikilala, juu nilikuwa peke yangu kwa nyumba. Kanikuja, kwa nini saa sita usiku? Mbona isikuwe mambo ya giza? Mbona isikuwe kesho saa sita mchana? Hiyo kitu tu nikailala nikiwaza. Simu ilienda off. Mimi mwenyewe nikalala nikajisahau. Asubuhi kuamka, simu nikaipata imeenda off, nikaweka on. Aunti alinisomea kwa simu na akaniambia sitaki nikupate kwangu. Nikamwambia aunti, sijafanya makosa na nitangojea mpaka siku ni utafika ndio nitoke. Kama nikutoka nitaondoka aunti. Aunti alipofika akanikazirikia, nikanyamaza, nikasema tu acha niende. Nikaenda nikaishi kwa hoteli. Kwa hoteli ya mama alikuwa ameiacha. Kaenda nikaanzisha biashara kidogo. Muda si muda, kijana wangu sasa akawa anacheza na watoto wenzake. Kucheza na watoto wenzake, mtoto akaanza, wale wakishaenda wameitwa na wazazi wao. Sasa mbele ya faranda hivi, anaanza mtoto kuchukunja. Yaani nikaa naona kitu kibaya, kinyama kikubwa sana. Sana umuita Manu, aski, nikamuita mara tatu ndio akanisikia akakuja. Then ya pili ikakuja kwa nyumba. Nikaacha Manu peke yake nikaenda nikachota maji. Kurudi the same thing imemkujia mtoto wangu anachukunja. Sijaitoa hiyo ushuhuda hata kwa kanisa langu penye niko. Nikasema, huyu mtoto naonekana hayuko sawa huyu mtoto. Nikanyamaza, nikaambia Mungu nitafanya nini kwa huyu mtoto mpaka siku ile nitaweza apone. Sababu sioni, nikimuuliza kijana wangu, kijana ni nini inakufanya? Ati, mam, nikitaka kukuelezea naiona, lakini nikitaka kukuelezea inapotea. Nikashangaa, nikasema Mungu wangu hii ni nini kwa mtoto yangu? Ama ni ile kitu nilikuwa nimeambiwa saa sita ya usiku na sikutimiza. Nikaachia Mungu. Kidogo nikaenda tu kwa mtumishi mwingine tu hapo, kama bado niko kwa hoteli, sikuwa nimeandikwa kazi. Nikaambia mtumishi, mtoto wangu wako hivi na hivi. Akaniambia Tekla, uombe na uweke imani. Akaniambia nitakuongeza. Huyu mtumishi alikuwa PG. Kidogo ndio mtoto tena mara ya tatu. Nikasema Mungu wangu hakuna otherwise. Nitafanya nini? Nikamwambia tu mambo mengine hapo. Akaniambia solution ni kwenda kwa waganga, muangalie mtoto wangu. Nikaambia sioni kama kuna haja ya mganga. Acha tu, kama ni Mungu amesema Manu atanifanyikia hivyo, acha inifanyikie, ni mtoto wangu wa pekee, sina mwingine. Na nimesema acha itendeke. Na nikaacha tu hivyo. One day tu akaenda kanisani akapatizwa. Akapatizwa na kanisa la Good Gospel. Akapitia hayo yote. Alafu mtoto aliporudi akaniambia, mama, hiyo kitu imeondoka mpaka sioni. Nikaambia mtoto wangu, imeondoka. Alipopatizwa na hiyo kitu ikaondoka, haikurudi tena. Na niliamini Mungu tena alipitia, aliponya Manu kupitia hiyo maji yenye alienda kutumbia. Msijione ati mko nyuma. Naona hata mnaweza enda hata kwa kanisa la town kule, unaweza kukuta vitu mingi iko kwa manyumba, lakini hawana baraka ndani yao. Hawana baraka ndani yao sababu wanaona vile viko kwa nyumba, lakini hapa nimeona miujiza ya Mwenyezi Mungu. Miujiza ya Mwenyezi Mungu. Nilitamani nione kwa hii nyumba, lakini leo kwa uwezo wa Mungu nimefika. Nimesimama katika jina la Yesu. Nimesimama katika nyumba ya Bwana. Tutakuwa pamoja, tutashiriki pamoja. Ingawa hata leo asubuhi Mungu ametufanyia maajabu. Sista yangu Chemaya ameniita. Tekla, uko wapi? Umetoka? Nikaambia ndio mimi. Chemaya amekanyaga tu kidogo, mimi napiga kona. Imagine counselor wetu akatokezea. Tuliletwa mpaka Kisumu. Amen. Mungu wa ajabu. Una Mungu wa ajabu. Akatenda maajabu. Kushuka tu hivyo, counselor akatusalimia, akatuambia, "Niendeni salama, mniombe hata na mimi." Counselor wangu ameomba maombi kwa ajili yetu. Ameomba maombi kwa ajili ya nyumba yake na ameomba maombi kwa ajili yake sababu ako na ugonjwa inaenda ngambo. Leo ndiye ameenda kupoku visa sisi kwenda ngambo kwenda kutibua. Lakini yeye tumemwambia tuko tumesimama na wewe. Utapona hata hiyo nini? Hata hiyo kama ni x-ray kama ni upasuaji itaisha. Na nimeshukuru Mungu. Nenda umwambie itaisha. Nenda umwambie
Nenda muambie mtumishi amesema itaisha. Amen. Nenda tumwambie kuna mtumishi amesema itaisha. Amen. Amwambie tena ngambo atamwambia hawaoni. Amen. Nenda kutamka leo. Amen. Naisha. Amen. Amen. Pacha Mungu awabariki na mkuu na hiyo roho tukae pamoja. Kama ndugu na dada. Na Mungu atawabariki kila wakati wote. Pastor tunakutakia mema, uendelee uongezewe nguvu. Kwa ile nyume umetutendea, Mungu tena akushushie baraka zaidi hapo. Uitunze nyumba yako na sisi pia. Amen. Amen. Nitakubariki. Nitaombea. Naweza keti tu tukimwaje hao na afu nitakubariki. Amen. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Nasimanga kama unapenda Yesu sema hapo tu. Amen. Mimi leo mimi na kwanga gaidi ukinitakaza kwa gaidi leo. Sasa wameongea mimi nikaenda kwa jua nikakaa hivi. Mzee mwingine akatokezea huko. Nilikuwa na slippers kwa mguu hata sikujua nitakuja kanisani. Nikawaacha mwanzangu hata wakujua penye nimepitia nilikuwa na plan nimetoroka nimeenda kule. Huyo mzee akakuja. Akasema unachokozwa. Kwa kinyora tu unachokozwa. Unaniwanya slippers. Akaleta mkono nikamsalamia. Huyo mzee nikamwangalia kutoka kwa nywele mpaka kwa kichwa. Mwangalia akaanza kusema,